Safaricom achana tu nao. Pawa. Safaricom wako sawa. Waendelee hivyo hivyo. Talanta muhimu. Jaifika Chapadimba finali. Imekuwa ngumu lakini tumejitegemea hapo, tukategemea pia maofficials wetu wameweza kutusaidia tukafika pale tuko. Tumecheza hii tournament kwa edition 4 mfululizo. Edition ya kwanza nikatolewa semi finali, ya pili the same, then ya tatu corona ikaingilia, sasa hii ya 4 at least nimeingia finali. Najisikia vizuri, nasikia raha kweli kwa sababu ule ambaye huwa ananitoa kila wakati ndiye nimemtoa. Sasa sisi tunajituma, muhimu ni respect, teamwork na kujituma. They have not let us down as a team and I appreciate what they have done. As we get into the finals, we are looking forward to improve on the areas that we have not done well. On Sunday tutacheza ngumu kurudisha hiyo kapa ni Nyanza siende huko.